has been rated PG. Parental guidance is advised. Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Dira ya Mwanamke, hususan katika kipindi hiki rasmi, kitambulisho hicho kinakujulisha kwamba wakati wa Dira ya Mwanamke umefika, mtazamaji. Na kama kawaida mimi husema katika kipindi hiki, sisi hupania kusimamisha zile nguzo nne katika ndoa zetu. Basi bila shaka, mtazamaji, na kukaribisha na natumai ubuheri wa afya kutoka popote pale unapotegea runinga uipendayo Horizon TV. Na kama kawaida yetu, tunaye Sheikh Juma Amir katika kipindi hiki, ambaye hutupatia mwongozo na uelekezi mwema kulingania dini yetu ya Kiislamu, kufuata Qur'an na suna yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tukiangazia mada nzima kuhusu fungate. Najua kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunafaa kuangazia fungate, ikachukua kina baba kidogo kuweza kuangazia na umuhimu wao, tukagusia tu. Lakini leo, mtazamaji, wenyewe wanasema ukiavulia nguo unayaoga. Basi leo tunayaoga, na mada yetu ikiwa fungate. Sheikh, karibu katika kipindi. Shukran. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa alayna ma'ahum wa alay jami'i ummatihi min al-muslimin wal mu'minin ajma'in amma ba'd rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd shukran karibu sheikh bi maryam kunikaribisha Inshallah tutajaribu. Na vile vile tuwashukuru watazamaji wetu kwa moyo wanaotupa na kadhalika kuwa nasi katika wakati huu. Tulikuwa tungekuwa mbali saizi. Ilikuwa mambo ya fungate tungekuwa tumalize hata biharusi au bwana harusi aishi na mwenziwe. Lakini kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ulikuwa nao una dira zake kwa wanawake. Tukaingiliwa na sunna ya Shawwal ambayo nayo ilikuwa na dira zake kwa wanawake. Basi tukachelewa, mtasamehe. Lakini afadhali kuchelewa kuliko kutopata kabisa. Sawa. Kweli. Fungate ni ada kubwa sana katika ada za wanandoa. Ndicho kipindi cha muoa na muolewa kuanza maisha yao ya pamoja. Katika kuanza maisha ya pamoja, kuna mazuri yake, kuna na umuhimu wake. Sheikh, manake wajua watu wengi wanapofunga ndoa, na nikueleze tu Sheikh, pengine hujapata habari, tunaye hapa mwenzetu kaka yetu Shakei, mwenyewe tunamuita hapa kwa ufupi kaka yetu Shakombo. Aliweza kufunga ndoa hapo jana. Jana ndo ilikuwa harusi yake. Kwa hiyo hususan nafikiri mada hii itamgusa yeye. Huwa hapa kazini kwa sababu mimi nilipewa jina la mamake, yeye huniita mama. Ndiyo. Na mimi nikamuita mwanangu. Ndiyo. Kwa hiyo nafikiri mada hii twai dedicate kwake, hususan na wale wana ndoa wapya kama kina Aisha Khan ambao pia ni wafanyikazi wenzetu hapa Horizon. Ndiyo. Kwa hiyo Sheikh, bismillah, ehe, muhimu sana ni mambo ya fungate. Kwa kuwa imepatikana sadifa hii kuwa Muhammad amefunga ndoa jana. Naam. Leo tuzungumza ndoa. Ehe. Ikiwa Aisha Khan maskin amefunga ndoa wiki zilizopita. Naam. Leo tuzungumza habari ya ndoa. Naam. Kwanza nataka hawa uwafanye wageni waheshimiwa katika kipindi chetu cha leo. Kabisa, nishawaarifu. Tunawazingatia. Mhm. Muhammad Shakombo na Aisha Khan
kwa leo kuwa ndio wageni wetu wa heshima. Ingawa hatunao lakini tuna roho zao. Kweli. Kwa sababu walioyafanya tumefurahi. Na tuwakaribisha katika umemba rasmi wa mambo ya majumbani. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafurahisha wao na Amin. Yule Aisha inshallah Mungu atamfunganisha vizuri. Amin. Atamweka vizuri. Amin. Na mwenziwe. Amin. Na huyu Muhammad na inshallah Mwenyezi Mungu atamweka vizuri. Amin. Wote hawa pea hizi mbili na Mungu azipe furaha za kudumu. Amin. Azipe mafanikio. Amin. Yaliyo juu. Amin. Na watuletee masimba tuwaone. Inshallah. Amin. Amin ya Rabbul Alamin. Kwa hivyo tuzungumza fungate ndicho chumba cha kwanza au ndio mkao wa kwanza wa bwana harusi na bibi harusi. Naam. Kuna ndani yake mambo kadha wa kadha. Mazuri ni mengi lakini na ajali za hapa na pale huweza zikatokea. Naam. Na ndicho kipindi cha kwa nini kiwe fungate. Ni kuoneshwa kwamba siku zote tumekulea, siku zote tumekuwa na wewe, huyu na huyu. Naam. Lakini leo wenda pekeo. Kuna sehemu zaidi ya kuinua mkono au kukuhug for good au for whatever ndio leo. Naam. Tuelewana vizuri. Naam. Kwa hivi katika fungate kuna mambo mbali mbali ambayo yamepangwa kidini, yamepangika kimila na mengine yafikiana vizuri. Ingawa kuna yaliyozidi ambayo si poa. Naam. Kama tukavueleza katika nihino. Huwa nasikitishwa sana na wanaoanza fungate zao. Mtu akatoka katika nyumba ya babake au ya mamake au katika kwao kwa shangazi, kwa anti, kwa whatever. Pahali pahalali, pahali pazuri, pahali panaponuka maji ya halali, panaponuka juisi za halali. Watu wakajitupa katika vitanda vilivyoziniwa, wakaenda wakajitupa katika glasi zilizonwewa. Ikawa wameanza fungate yao katika nyumba za madhambi. Sasa hawa ni kwa wale wanaokwenda hoteli. Wanaokwenda mahoteli, yani hata mtu wa Nairobi akaona nyumbani hakumtoshi. Tutataka faragha. Ile faragha ndio. Kuna wakati lazima mkono wa mama utoke, mkono wa baba utoke, mkono wa kolegi utoke, wa shemegi, waatwe sasa kuanza maisha yao. Tukiongeza mtu mmoja katika grupu hii, tumepunguza kuzoeana kwao. So, ushafahamu? Na kadhalika. Wache ile siku ni leo. Ndiyo kukawa kulikuwa kuna umuhimu. Hivi ndivyo tulikuwa tunataka kuanza wakati tulipokuwa tumeingia katika mambo ya fungate. Kuna mambo muhimu wakati huu ni kuwahusia, kuwapa mawazo, kuwakumbusha mawazo. Na yale wanaohusiwa si mambo kwamba ati hawayajui, mengine wayajua. Tuenda vizuri. Lakini ni mambo waliyaona majumbani, baba alivokaa na mama, brother alivokaa na wife, nini na hivi na hivi na hivi. Lakini leo aambiwa ile siku wazijua za wenzio. Hizi siku si kwamba wewe hujaziona. Umeziona, dadako alipolewa, bradhako alipoa, hivi. Lakini leo ni yako, waweza pengine kwa fadhaa ule mshtuko wa kuolewa na kuoa. Mshtuko wa kupewa mwana wa watu mchana ukaambiwa huyu ni halali yako. Huenda mshtuko ule ukawababaisha watu. Na kwa hivi kumekuwa na utaratibu wa watu wema, watu wa kheri, kuona hii dakika ya mwisho huyu watoka ndio yuenda, au wote wawili wakumbushwe mambo muhimu. Na tuenda vizuri. Kwa hivi darasa yetu ya leo tutaanza nyasia za watu wema waliofanya harusi za watoto wao, jamaa zao, wakaona kwamba dakika ya mwisho hii usimuache tu akapanda gari na kuondoka.
Musimpeleke tu airport na kuondoka. Musimpeleke tu mtaani na kumpa funguo za nyumba yake. Mm-hmm. Lakini kuna mambo wote wawili hawa. Usione, usione vile. Ule kupata bwana harusi na bibi harusi wote mang'aa wajua kila kitu wajua hivi ni yeti ya wasiwasi kidogo. Mm-hmm. Yeti ya wasiwasi jambo hili ni jambo jipya kwenu. Mbona mang'aa hivi? Mbona maonekana mwajua kila kitu? Mm. Kila aliambiwa, no, no, I know it, ma'am. Ah, no, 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 ma'am, it's okay. No, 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 I'll be okay, ma'am. Mm. Ah, ah. Mm-hmm. Yataka katika dakika hizi kama una mashikio mawili, azima na mawili tena. Mm-hmm. Ikiwa una moyo mmoja, azima na moyo mwingine. Na moyo mwingine. Ukalie kusikiza watu ambayo wayaona yatakukabili. Mm-hmm. Wewe huna habari nayo. Fadhaa za kupata mke, fadhaa za kupata mume, huenda zikakutoa katika mawazo mazuri. Mm-hmm. Kwa hivi. Tutaangalia nyasia mbili, tatu. Kisha kuna tenda kazi huko baada ya, mm-hmm, baada ya hapo, kuna mambo mengi na ya peke yao ambayo kidogo wengine si werevu kwa mambo yale. Mm-hmm. Na wengine ingawa waliyasikia, waliyaona, lakini yalikuwa ni bandia na acting. Mm-hmm. Tuenda vizuri. Tuenda vizuri. Leo lile uliloliona litakugusa. Leo lile ulilolisikia litakuvaa. Leo lile uliloambiwa siku ni leo. Uh-huh. Kwa hivi katika taratibu hizi tunataka tuwe na makini kidogo kuyaelewa baadhi ya mambo ambayo yamo katika fungati. Na huko nyuma tulikopita katika watu wema, tulikuwa na family ya bwana mmoja akiitwa Farafis bin al-Ahwas. Uh-huh. Huyu alipochukuliwa binti yake. Ushasikia? Mm-hmm. Mababa wataka wawe mstari wa mbele. Mamama wataka wawe mstari wa mbele, yule atakayewahi mshike binti yako. Pata nafasi na yeye kuagana kwenu. Mm-hmm. Mpe lipi atakalokwenda nalo. Lipi mama ambalo ni muhimu kwako na kadhalika na kadhalika. Na huenda yale uliyomwambia, kwa sababu umemwambia sasa hivi akiingia katika jambo lenyewe, ikamsaidia kwamba ndio akiba aliyo itakayomfaa. Tenda vizuri. Mm-hmm. Sasa huyu bwana alipokuwa mke wake anaitwa Naila, msichana mwenyewe alikuwa ameolewa na sahaba mkubwa Sayyidina Uthman bin Affan. Mm-hmm. Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan, title zake ni nyingi. Mpenzi wa mtume, jamaa yake mtume, yeye amuita mtume Muhammad kwa nasaba zao za Kikureshi, Nabi Muhammad ni mjombake. Mm-hmm. Kwa huko, kwa sababu mamake au nyanyake Uthman bin Affan, ndugu yake Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivi, kuna hiyo. Na sasa kuna na ule usahaba, kuna na ule Saidina Uthman katika nyota, katika mambo ya ndoa, jambo alilolipata duniani, ndiye mtu wa peke yake katika dunia hii. Mm-hmm. Aliyeoa mabinti wawili wa mtu aitwaye Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia, ningekuwa na watatu Uthman ningekuoza. Ningekupa. Uthman alikuwa na sifa gani za kuweza kukualify? Mm-hmm. Kwamba yeye aowe msururu wa watoto wa mtume. Mm-hmm. Tangu utume uanze duniani, Saidina Uthman bin Affan aliweza kuoa watoto wawili wa mtume Muhammad mwenyewe, hawakuwa mayatima. Mm-hmm. Mwenyewe mtume yuko, yeah, akawaoza mwenyewe Uthman bin Affan. Vijana yataka waangalie mambo, uliposa kukawa na tabu, mashauri mengi, watu wale mkubalini, huyu. Mm-hmm. Mtume amwambia huyu ameoa wa kwanza akafa, Athmani hakuposa,
akatoka yeye mtume kuweka pahali Paruqiya binti Muhammad, akamweka msichana wake Umm Kulthum binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya muowe huyo. Bahati mbaya naye akafa. Mtume amwambia katika rambe zake, lau ningekuwa mwingine amebakia Uthman, ningekuoza. Haya, Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi kufikia hapo. Tutakaporegea tutaendelea na darsa. Nikiangalia kwenye zile posti zetu kwenye mitandao yetu, naona hapa Ochieng Abong Clinton anasema Horizon TV the beacon for the nation. Shukran sana. Na Musa Hao anasema ametegea kutoka pale nyumbani. Shukran sana mtazamaji. Nachukua mapumziko mafupi, usende mbali. Tutakaporegea tunaongea zaidi kuhusiana na swala zima la fungate. Horizon TV, the beacon for the nation. Kiumbe dhaifu lakini jasiri. Alitunukiwa sura nzima. Sura inayompa daraja yake inavyostahiki. Sharti ajigambe. Naam, na pepo ipo chini ya nyayo zake. Mpamba nyumba na nyoyo za wapendwa wake. Anaebeba majukumu yake pasina kupinga. Mtazamaji, je, unamfahamu anayezungumziwa? Bila ya kusahau hadhi yake na haki zake. Ungana nami Rahma Swale na Sheikh Juma Amir, tukuelimishe na kukupa mwelekeo katika maisha ya ndoa, kwenye kipindi Dira ya Mwanamke, kila Jumapili saa 2 usiku majira ya Afrika Mashariki, ndani ya Horizon TV. Tegea mtandao wa Mambo Leo ili upate kwanza uhondo wa mambo yanayotrend kote ulimwenguni. Ujue kina cha tamaduni zetu, kisha twende shopping mtandaoni, na baadaye uwajue kwa undani waimbaji wanashidi. Kitovu cha uhondo ni hapa mtandao wa Mambo Leo. Weka tarehe, tuonane. Jumamosi hii saa 9 kamili alasiri. Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya nyota. Nyota, live healthy. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutegea Dira ya Mwanamke katika Horizon TV, the beacon for the nation. Wacha nisichukue muda mwingi tuweze kusikia darsa yake Sheikh Juma Ahmed. Naam Sheikh, tuendelee. Naam, shukran. Kwa hivi Naila ni msichana ambaye alikuwa ameolewa na sahaba Uthman bin Affan, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ardhi hii. Naam. Alipokuwa yupelekwa kwa Saidina Uthman bin Affan. Naam. Babake alimwambia maneno yafuatayo. Dakika za mwisho hizi ndio yupelekwa. Babake alimpa nasaha. Naam. Maneno mema mazuri ya kumpa mtu mkononi kwenda kwenda nayo endako. Ai buniati, binti yangu, neno la masikitiko ndio wenda hivi mama. Ndio umeshachukuliwa hivi. Leo waanza siku ya kwenda kwa mume wako. Tuenda vizuri? Tuenda vizuri shehe. Namna za kuonana tena kila wakati, kila hivi, kila hivi. Tutakuwa hatuna ruhusa naye, usirahisi hivyo. Tuelewana vizuri. Ya buniati.
ewe mtoto wangu. Mara nyingi watoto wa kike wakati huu wanabubujikwa na machozi. Natoka kwetu, nenda api. Ndivo nilivyodhania, ndivo nilivyoyafikiria, kwa hivi kuwa ni wakati wa masononeko mara nyingine. Innaki taqdamina ala nisai min nisai Quraysh. Nisikiza vizuri binti yangu. Sasa wewe wenda katika nyumba za makureshi, wanawake wa kikureshi. Huna akdaru ala tibi minka. Ni wanawake smati sana katika mambo ya umaridadi wa nyumba, umaridadi wa mwili, umaridadi wa vyombo vya kujipamba na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi, utafanya vipi, utawashinda vipi. Wewe wenda umeolewa. Sawa. Na. Huku una vyombo vyako tumekupa. Lakini kule wendako, stock zao katika mambo ya umaridadi na kujipamba na manyudi na nini, wako juu sana. Uweza kuwa bibi harusi watoka kwao, maybe nyumba iliyo dhaifu kwenda nyumba iliyo juu. Hili ni moja. Aweza kuwa bibi harusi watoka katika nyumba iliyo juu kwenda ambayo iko katikati. Naam. Lakini pia yawezekana bibi harusi kuwa watoka nyumba ya juu kwao kwenda nyumba ambayo iko chini. Kweli. Zote hizi zataka ilmu mbali mbali. Otherwise watakuchukia ukifika tu. Tusikizana vizuri. Naam, Sheikh. Sasa kwa wakati huu na wakati wa leo, mashindano ya mapambo haswa kwa biharusi. Mabiharusi wetu wengine hutengezwa mpaka akapita. Amekupita ukauliza huyu hajaja, mbona ukaambia ni huyo. tuendelea vizuri. Lakini waweza kupambana na dhiki ya kuwa kule wendako kumbe wenyewe wako smart kuliko wewe. Namna utakavyofanya kuwashinda itakusumbua. Wanayo dasuri ya wanawake haa kushindana, kushindana, shindana kwa mambo ambayo mara nyingi hayataki ushindani. Ule ni udi wewe mumewe na huyu ni udi huyu wa mumewe, lakini ikawa kuna huu ntoka Dubai, huu ntoka Maskati, huu ntoka wapi, huu siki udi wa kutoka Kariakoo kabisa, pamoja na kwamba ikiwa unuka vizuri, lakini ushelewa kupandishana, pandishana hiyo. Sasa, binti yangu wewe unakwenda katika makundi ya wanawake wa Kikureshi, huko ndiko waliko. Athman bin Affan kwa baba ni Kureshi, kwa mama ni Kureshi. Naam. Sawa. Hawa makureshi wanawake wao wako katika hali ya juu sana katika mambo ya mapambo na umaridadi na vitu vya usafi. Sasa mwanangu sikiza. Usende kushindana huko. Taratibu. Nakumbuka biharusi wetu mmoja aliolewa nyumba ambayo kidogo iko juu. Huku kwa hukukua kudhaifu, lakini baadhi ya vipande ule mtaa na vitu vyake na nini kule, maji ya moto kule kuanzia saa 10 mashini automatic yanaanza kuchemsha maji ambayo watu wataoga asubuhi. Sasa yeye ni biharusi, akaenda akapewa wingi yake, akapewa nino yake, akapewa. Lakini nyumbani kulikuwa na shida mbili. Kwa sababu wageni ni wengi, kwa sababu ile harusi wamekuja sisters, wamekuja wapi, wamekuja wapi, nyumba imezidi watu kidogo kuliko inavyokuwa kawaida. Kadhalika kulikuwa na program, kuna pale kuna watu wafanya kazi. Ni watu wa kutoka. Ndiyo, jana ilikuwa Jumapili, lakini tumeamka naye Jumatatu. Kuna watu wenda kazini, kuna watu wenda skuli, kuna mambo kadha wa kadha. Bibi harusi huyu akafundishwa namna ya kufungua ile maji ya moto na heaters hivi. Ukifungua hii itakuja moto, kisha utazima kwa hii itakuja baridi, kuja hivi.
akaja akapata kumbe maji ya moto yaweza kuwa mvua. Mariam anielewa au? Nakuelewa Sheikh, yani hakujua kwamba kuna showers. Hakujua kuna showers ambazo huweza kuteremisha maji ya moto zenyewe. Mm-hmm. Si ile kuteka na kuweka kichwani. Mm-hmm. Za shuka zenyewe. Mhm. Yeye aliita mvua ya moto ile. Mhm. Ushaelewa? Mm-hmm. Kwa sababu ni bibi harusi, watu wakawa hufanya heshima ya kumpisha yeye kwanza. Mm-hmm. Pamoja na kwamba watu wazima wako na wanamzidi na hivi, hey, bibi harusi pisheni, bibi harusi pisheni, bibi harusi. Mhm. Akifika yule ashasetiva zile akija akishuka maji ya moto yale, na ni mji huu Nairobi. Naam. Ikaje ikawa kiashika akiingia hatoki tena. Azunguke huku na kuna vioo kule ndani, azunguke huku. Amenogewa. Na ana nyimbo nyembamba nyembamba yuaimba imba kule. Sasa watu kumgotea hawajamzoea, kumbishia waona tabu. Naam. Wamwambie mumewe, mwambie mke wako kuna folemi huku tabu. Tuelewana vizuri? Naam Sheikh. Asilikane vile anavyofungua maji akijitia sabuni mara tano mara sita. Ikawa jamaa wakakunyurana kunyurana. Ikiwa mtaka kwenda kazini itabidi muamke mapema. Huyu bibi akiingia wakimhitaji siku zile, kuna lugha Tanzania ndio lilokuwa nikisikia zaidi. Kwamba ni mshtukia mambo yule, baadhi ya mambo limbukeni. Limbukeni mami. Limbukeni. Taratibuni jamani, fanyeni haraka, limbukeni akiingia hakuna cha kuoga tena. Limbukeni akiingia hamtapata nafasi tena. Kwa hivyo watoto waenda uskuli, ikabidi jamaa sasa wajua pahali hapakosi maibilisi. Mhm. Ikabidi aekewe ndoo ya maji katika choo cha nje cha Savan Scotta. Watu karibu 10 nyumbani. Kwa sababu ya harusi yake, watu wamekuja kutoka mbali, wako pale. Watu wazima wengine, mingine ni hivi, shughuli za kwenda makazini, shughuli za kwenda maskuli, shughuli kadha wa kadha wa kadha. Mm-hmm. Kwa hivi mabibi harusi, watakiwa wawe taratibu. Bibi harusi wetu katika kijiji fulani, alitoka kijiji fulani katika vijiji vyetu vya jamhuri hii. Mm-hmm. Akaolewa katika mji mkubwa. Katika miji yetu mikubwa hapa. Mm-hmm. Akaolewa pale. Mm-hmm. Haya, shughuli katika fungate, haya matatizo yanayotokea katika fungate, hizi fungate zina matatizo Mariam. Zina matatizo kwa ikiwa ni hao limbukeni. Mm-hmm. Akiingizwa bedroom kushafukizwa, kushafanywaje, akaja kaliona lile 8x8. Mhm. Tanda. Yetanda. Laka, mimi nitalala. Yeah, uliza, yuko ndani ansha wale wakumpelekwa. Lakini sasa mimi nitalala wapi? Hiki kitanda chako, chote hiki. Yashakasha, hajazoea. Sasa ile argument, ile mashindano kwamba ndipo hapo utakapolala na mumeo. Mimi kwetu siku zote mimi kitanda kikubwa sana hiki mimi. Sasa nitalala katikati, nitalala huku, nitalala huko na. Taratibu, usende ukacheka wewe na ukachekesha watu. Lakini Sheikh angalia, kama kwa mfano ni kama hivo, tuseme Mariam Mocharo antoka katika kijiji, ampelekwa kwenye mji mkubwa. Ni mambo ambayo sijazoea kuyaona Sheikh, lazima nitayashangaa. Sasa makosa yako wapi hapo? Hapajakuwa na makosa. Sasa utaratibu wangu ambao waniambia nije nao ule utaratibu. Hapajakuwa na makosa, lakini pale mpahali pa watu wengi. Mhm. Tuenda vizuri. Tuenda vizuri Sheikh. Katika mambo ya watu wengi, si wote wamependelea wewe pale. Hawa walio kupendelea, mm-hmm. mawifi zako, mama mkwe wako, na kadhalika. Mm-hmm. Ni furaha zao kwamba wamekufanyia kitu ambacho wewe hujakiona. Mm-hmm. Lakini je waliofika? Mm-hmm. Nkupe kisa chengine kibaya zaidi ya vyote hivi vile. Sheikh, haya bismillah, kwa mbio mbio kidogo, maana kanaona arafa zishaanza kuingia watu uliza maswali. Alitoka mashamba mwingine bibi harusi akaletwa kwa furaha na nini na hivi. Mhm.
kuja kufika manyimbo yale na nini, sasa wanaingia kwenda zao honeymoon. Washaingia, magari yamepangwa, mizigo yashatiwa, ndio wenda walibidi kwenda honeymoon nchi jirani. Ambapo kule jirani kulikuwa na jamaa zao pia, kawa ni watu watapokewa kule. Naam. Tufahamiana vizuri. Tufahamiana, Sheikh. Kuja kutoka pale, bwana harusi ni mtu wa mijini, ni mtu amesoma, amewahi hata kukaa Ulaya. Katika habari ninazozipata, amewahi kukaa Ulaya. Naam. Hivi. Amekuja kuposa huku, kukua huku, kutafuta original ya. Katika ile kuagana agana, yule akamshika mabega mke wake, akamkisi mbele za watu. Hizi tabia za kiulaya. Huku kwetu ni magharibi ni kawaida, Sheikh. Kule ni kawaida. Huku yakiwa yako adabu ya Kiislamu hufanywa kwa siri mambo haya. Lakini yule amebebwa na Ulaya, akamkisi mbele za watu. Bibi harusi kwa mara ya kwanza kupata mate ya mtu ndani ya mdomo wake. Akasikia vibaya, akatapika katikati ya watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fungate wengine za za wafikia vibaya. Sasa vutana vutana nini? Mshamba yule ajapigwa asala, anatuonesha nini? Wakatoka watu katika hiyo harusi. Wakatoka watu, msituleteni washamba bwana. Semeni kama hamna watoto tuwaletee sisi champion wa mambo yani. Kisu to mtu utapisha mtu. Sasa nkina nani hao machampion? Hao ni mamama wasema. Subhanallah. Tuelewana vizuri. Sasa afadhali hawa waliosema waziwazi. Afadhali hawa, wanyasema, fujo, watu, ukatokea watu wazima, ukamchukua msichana, wakenda. Sasa ndio sasa apewa wasia. Wanchelewa, ulikuwa waijue hali ya huyu mtu na wapili waki. Kwa hiyo kiufupi, Sheikh, wasema hivi. Wasema kwa mfano kama Maryam ameletewa posa. Maryam ameletewa posa, kijana ni wa mji mkubwa, Maryam atoka kijijini. Maryam, nielezewe, ukienda kule mwanangu, tanda mpana. Ukienda kule mwanangu, hizi ndizo tabia. Mwanangu, ukienda kule basi mwanangu, kaa taratibu, shawa ya maji ya moto, kuna kitu chaitwa shawa. Kwa hiyo Sheikh wasema hivyo. Ndio huu wasia tunaoanza sasa hii. Kuna mambo hatufai kumuacha msichana wetu na hata vijana wetu. Hii imetokea ni msichana ndiye aliyekuwa, tuseme ndiye mshamba. Kuna mshamba wa kiume, Sheikh, wachekesha zaidi. Wana balaa zaidi. Msichana ameishi Canada, msichana ameishi Amerika, msichana ameishi Europe kwa jumla. Amekuja, ameposwa kwao. Wazazi wake lazima wewe uje uolewe huku. Kuja kuolewa huku, styles huku na mambo ya juavyo ni tofauti kabisa kabisa kabisa. Sasa Sheikh, nani wa kumuelimisha huyu msichana? Babake, mamake, inategemea ni katika hali gani. Tuweza kugawanyikana katika hali mbali mbali. Sisi tutamueleza hali za nje tuzijuazo za mapokezi, hali za unakokwenda, vyombo vyaweza kuwa tofauti na vyombo vya kwenu. Chunga sana, moja hapa Nairobi, mwambie wangu, chunga sana majiko ya huko, si majiko ya huko, sio karudi unteketea. Taratibu, uliza maana hino wale wenyeji wako, usione tabu kwamba uwaulize mpaka uwe na hakika na unachokitumia. Usende tu na majiko ya manobs na nini ukondo ukavamia. Iko. Si kwamba hati si jambo kwamba hakuna. Ni lazima tupambane na hali hii kwa watoto wetu. Sasa unasikia hawa jamaa? Naam, Sheikh. Huu ni wakati wa karibu na mtume kuondoka. Sina afani ya kaliko duniani. Tuenda vizuri? Tuenda vizuri. Amepelekewa mtoto wa kike, babake amesimama, mwanangu. Akamwambia habari, nenda hatukatai usiache swala huko, kwa sababu huenda huko ukafadhaika, ukasahau kusali, ukasahau kulipa Ramadhani yako. Ndio. Lakini kuna vijijambo jambo vidogo vidogo
wanawake au waume huenda kuvishtukia kwa watu wakaleta shida kubwa. Kwa hivi, fahfadhi anni khaslatain. Si hao ni wahodari kwa mambo ya mapafium, kwa mambo ya maridadi, kujipamba, kwa mambo ya mapowder, kwa mambo ya mabangili na madhahabu na kadhalika. Mimi nakuhusia mambo mawili tu, ushindi wako utaweza kufaulu kwa mambo mawili. Na. Sawa, manangu. Tumia wanja. Tumia wanja ni pambo mashuhuri, ni pambo huku kwetu la kukubaliwa na watu wote. Na. Upande wengine, upande mwingine, ni katika mapambo ya kisuna katika ninihino diwani za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache wanja wako. Usiache wanja wako. Usiache wanja. Usirukie huko kwenda kuzitapia smiti za kope na marangi ya nyusi. Taratibu, huyo aliyekuposa alikupenda hivi ulivyo. Usende kuwa zaidi huko. Taratibu mwanangu, kimo hicho ulichoolewa ndicho kilichompendeza. Tulimwambia mchumba wako akuone kabla ya kila kitu. Naam. Kwa kisharia, kwa tumechunga kila kitu, amekuona, akasema naam, ni huyu ni mtakaye. Aya, Sheikh, tupumzike kidogo, kidogo tu, Sheikh, naarifiwa kwamba wakati wa hiki kitengo umekwisha mtazamaji. Fugate kweli ni tamu kweli kweli, tunajisahau na sisi hapa. Basi usiondoke mtazamaji, tutakaporegea katika kitengo cha tatu, basi tunafungua simu zetu, zitakuwa wazi. Upate kupiga simu, uulize maswali kulingania mada mtazamaji, tunaangazia fungate. Usende mbali. Horizon TV, the beacon for the nation. Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya nyota. Nyota, live healthy. Mtazamaji, tunaangazia fungate na naona tayari maswali yameanza kuingia. Sheikh, sasa sijui kama utamaliza maliza darsa ama tuendelee niulize baadhi ya maswali, maana watu ndio haya yanamiminika. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kupiga simu katika kitengo hiki chetu cha mwisho upate kuuliza maswali yako ukilingania mada yetu ya leo ikiwa ni fungate. Wacha tuende kidogo tuwape watu angalau faida ya leo. Tulikuwa tumefika pale kwa kutojiti ya smiti za kope. Ushaona? Nen, wanja watosha. Huyu alikuwa alikuona. Huyu aliyekuoa tulimlazimisha, ni sunna ya Mtume. Allahu. Kumlazimisha bwana harusi amuone anayemuoa. Mtume asema kule kumkubali baada ya kumuona liko la kuleta kudumu, manake ameviona vitu ambavyo vya kubalika na roho yake. Ah, Sheikh, tupokee simu kidogo tu. Horizon TV, hello. Hello, Horizon TV. Horizon TV, hello. Hello. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, uliza swali lako kakangu. Katika fungate. Je, ni kijana yule ambaye ameshafanya ni bikira ama sio bikira? Kwa sababu sijasikia jambo kama hilo. Naomba urudie swali lako. Unauliza vipi kakangu? Katika fungate. Wenye wanafanya fungate ni wale bikira ama si wale bikira?
Haya, utajibiwa swali lako, nimekupata. Katika fungate, aweza kuwa yoyote, aweza kuwa bikra, aweza kuwa hata mke mkuu. Bora ni maafikiano yao. Hata kama huyo alikuwa ameolewa na mume mwingine, huyo siye yule. Naam. Laweze kama. Mm-hmm. Pia ataka kuelezwa au kufundishwa. Na haswa mtu aliyetoka katika ndoa kuja katika nyingine, yaweza kuwa ni ndoa iliyopambana na makosa mengi. Kweli. Kwa hivi pengine kwa hitaji ya kumpa mke mkuu nihino wasia kuliko kulimpa msichana mdogo ambaye mara nyingi mambo mengi ya kuwa hayajui. No. Tuelewana vizuri? Aweza kuwa alifeli katika kipindi cha kwanza. Mm-hmm. Yuenda kipindi cha pili naye pia anapewa wasia. Mm-hmm. Wasia hawatui mtu. Mm-hmm. Fadhakir inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Edhea, wape watu fikra za kheri. Mm-hmm. Kwa sababu hizi siku zote za wasaidia wa Islamu. Kuambiwa Mungu ansema, mtume ansema, hapa tuna kisa cha Sidna Athman bin Affan. Sahaba aliyena radhi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huyu aliambiwa katika maisha yake, lolote lile atakalo wafanye sasa, daraja yake ya mambo ya kheri, mm-hmm, hakuna kumpita sasa. Naam. Horizon TV, hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana dadangu. Nauliza swali. Na mwanadada kutoka Isli. Mhm. Nauliza swali. Mimi nimeolewa sasa ni miaka 8 nikiwa katika ndoa. Mhm. Mume wangu hakuwahi peleka posa. Mhm. Wala hajajua wazazi wangu. Wala hajanipa mahari. Uh-huh. Ni hukumu gani kwa mume kama huyu? Ha, na mlifunga ndoa na mume wako? Silifunga tu, akatafuta mashehe, wakaja kwa nyumba. Na wazazi hawakuwa katika ndoa yenu ama vipi? Hata wazazi wake hawakuwa, wala wazazi wangu hawakuwa, maana walikuwa mbali. Sasa tukatumia tu simu, akaniambia mambo mengine tutamaliza baadaye. O, kwa hiyo wazazi wako walitoa idhini kupitia simu? Ndugu yangu mkubwa ndiye alitoa idhini. Haya, utajibiwa dadangu. Ushafahamu. Kabla hatujamjibu huyu, mm-hmm, wacha tumalize kipande hapa ambacho ni muhimu. Mifano ni mingi katika mambo haya. Naam. Alikuja mtalii hapa kutoka Ulaya. Wanisikia vizuri? Naam, nakusikia Sheikh. Katika zunguko zunguko yake akamwona msichana wa Kiafrika. Mhm. Msichana wa Kiafrika mweusi, waka zungumza zungumza. Mhm. Wakapendana. Naam. Tusikizana vizuri? Mhm. Akamuoa. Haraka haraka mambo yakafanywa, ni wapi ni wapi mvipi itafanywaje, papo akamuoa. Mhm. Yaonekana kama kule kuonana kwao kulikuwa ghafla, yule bwana aka hino akarukwa na akili, akawa hana time ya kusubiri, akaogopa kuwa amuache ende arudi, pengine yategemea alimpata. Yategemea alimpata maeneo gani? Naam. Tusikizana Maria vizuri. Mhm. Ikawa wameoana. Mm-hmm. Sasa bwana amwambia mkewe, okay, nimekuoa, sasa wewe ni mke wangu. Mm-hmm. Masurufu yako haya. Mm-hmm. Kaa nyumba hii au hoteli hii, whatever, ivile pale pale polpokuwa. Mm-hmm. Niache mimi nende nikatengeze makaratasi. Mm-hmm. Nipe tu muda mfupi, miezi miwili mitatu, I'm coming back to take you here. Mm-hmm. Naja kukuchukua. Naam. Haya, kenda kwa wazee wao, akamkabidhi mke wake kwa watu wake, mshikieni huyu, pesa za chakula chake, pesa za matumizi yake, pesa za whatever, kile anachokitaka hizi. Hizi hapa. Mimi nenda narudi. Naa. Nenda narudi, akapata ushawishi huyu bibi. Mm-hmm. Watukuli wa Ulaya wewe. Na wewe mweusi kama chungu, unlekezaje?
Basi jikwatue kwa tuwe nga. Usione hivi, watu watakawasia. Akatiwa mwanamke huyu katika vyombo vya kubadilisha rangi. Ah, jamani. Sijui, sijui matumia nini, kuna vidude dude, nasikia vingine ni, mashallah, haraka haraka. Bibi akabadilika, bibi akabadilika, bibi akabadilika, angalau ule uso, akawa. Akakwatuka alivyoambiwa. Akakwachuka, akawa maupe. Basi akawa yuendelea na viungo vingine, akiangalia, lakini angalau uso wa kumkabili. Manake huyu atanichukua Ulaya. Ulaya jamaa zake wote meupe. Sija mimi. Ikawa maneno chungu nzima. Baada ya mezi kidogo, bwana akapiga simu. Naja, jitayarishe, wala sina muda mwingi wa kukaa, niko kazini. Nimeomba tu ruhusa kuja kukuchukua na rudi. Kukafanywa sherehe kwanza za kwenda airport, kwenda kumpokea, mzee yuaja, na kadhalika. Wakienda. Bwana kuja kutoka, auliza, yuwapi huyu? Ambia si hiki chuma. Mimi na kuwacha mweusi. Fahari yangu weupe huko wamejaa. Huko ntokako mitu weupe watupu. Fahari yangu ilikuwa niowe ambacho si cha rangi yetu nende nkajifahiri nacho. Nini umefanya nini hivi? Liona. Unifai. Lengo langu nilikuwa nataka kupeleka siku zote tunawatukana nyinyi, tunaona kumbe kuweza kuwa katika nyinyi wanadamu wa kumbabaisha mtu. Akafadhaika. Akaachwa bwana na smiti zake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bwana kenda zake, msitaki mke mweupe, kwa nataka mke mweupe kwetu, huu si mweupe bandia. Kwetu kuna mweupe wa kuzaliwa. Ikaharibika ndoa. Sasa Mariam, si mambo madogo yanayowafanya watu na yanayowafikia katika hii fungate. Muda mfupi watu hina hazijesha, ya shachwa. Kweli Sheikh kutokea. Kwa sababu mikakati na dasturi za umuhimu zinaachwa nyuma, watu wanakwenda kuangalia mambo ya juu namna hii. Kwa hivi, nakimaliza kisa cha kwanza. Kwa hivi tumia wanja mwanangu. Usende kushindana na watu huko. Makureshi ni watu, wanawake wa Kikureshi wako mbele sana katika mambo ya mapambo. Usende kushindana nao. Wewe wenda katika family hiyo. Usende kushindana nao. Tumia wanja wako tu. Kitu cha pili mwanangu ambacho nataka utumie. Watatayibi bilmai hata yakuna. Hata yakuna rihuka rihu shannin asabahu matar. Kitu cha pili mamangu, tumia maji. Usiache maji. Ufanyalo ukimaliza oga. Ufanyalo ukimaliza osha. Ufanyalo ukimaliza hivi. Oga mwanangu mpaka unuke kama mtungi wa maji. Utawashinda wengi kwa sababu maridadi wengi wa vyombo vya juujuu na vya hizo smiti na, na ni cream zaitwa. Nyingine ni zaitwa majina tofauti. Lakini mara nyingi mapambo haya yaliyo juu sana, mtesi wao ni maji. Ha, Sheikh, tupoke simu. Horizon TV, hello? Hello, Horizon TV? Hello. Naam, karibu kakangu. Naam. Assalamu alaikum kakangu. Wa alaikum salam. Karibu, swali lako. Halo. Nakupata kakangu, swali lako lipi? Nilikuwa nakuuliza hivi. Wa alaikum salam. Nilikuwa nauliza hivi. Naam. Sasa ungawa binti na hujaifunga ndoa na wake. Naam, umeoa bibi ambaye umefunga ndoa. Naomba tafadhali punguza sauti ya runinga yako ndio tupate kuelewana kakangu, tafadhali. Alafu hujapeleka mahari. Ehe.
Sasa hapo itakuwaje? Hujampelekea mahari lakini umemuoa. Ndio. Kwa hiyo swali lako ni lipi, kama unaweza kumpelekea mahari baada ya harusi? Haya, sawa, utajibiwa kakangu. Haya. Mpelekee mahari yake ikiwa umemuoa mwanamke. Naam. Mahari mliokubaliana hukuwa nayo wakati ule. Naam. Kumekubaliano wewe na mke wako kwamba utamlipa baadaye, mpelekee wakati wote. Ni sawa. Haya. Naam. Ehe, Sheikh, na hapa kuna comments zinaingia nyingi kweli kweli hapa kwenye YouTube. Robert Oyugi anasema waiting to learn more. Hamida Rashid anasema asalamu alaykum Mariam na ami yangu Sheikh Juma Amir. Na wapata safi, shukran kwa darsa. Mungu atujalie tuwe ni wenye kufuata. Amin. Mimi Hamida Rashid Hamza Takaungu. JJDJ anasema asalamu alaykum, hebu wape na saha wale walokuwa hawawapi wa saa maharusi, hawaondoki nyumbani mpaka wajue kila kitu kama mshafutari au bado. Ushamuelewa Sheikh? Nishamuelewa. Ehe, asema wapatie na saha wale ambao wako hivyo. Naam. Khamis, mzee Khamis anasema mzee with my family from Mombasa, mashallah, awazidishie, the show is so educative. Allah ampe umri Sheikh wetu azidi kutuelimisha. Amin. Inshallah. Barakallahu fikum. Ali huyo anasema, Amina huyo anasema mashallah very educative. Luai anasema Sheikh asalamu alaykum, mimi nashinda nikimuuliza mke wangu hili swala. Namwambia mke wangu kila siku nampenda sana. Na mimi niko mbali sana naye na nina wasiwasi sana, hususan kwa sababu yeye hufanya kazi masaa ambayo hupita, masaa ya jioni na anakaa kazini usiku. Anasema hapa she stays late at work. Na mimi I feel I am a failure from my part as a husband. Nifanye nini? Haya, tupokee simu kidogo Sheikh alafu ujibu. Naam. Horizon TV, hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Rukia kutoka Kwale County. Naam, Rukia. Swali langu ni uharamu wa kwenda honeymoon katika hoteli, ndio sijauelewa. Mazomazo wa kipindi Sheikh alisema kwamba manake haipendezi watu kwenda katika hotels. Naam. Sasa uharamu wake uko wapi, ndio sijafahamu. Sheikh, mjibu tamaa. Mambo mengi yana matatizo katika watu kwenda mahoteli zilizoendelea. Kwanza kunapatikana nafasi ya bibi harusi kwenda kujidisplay. Kwa sababu katika kwenda hoteli kuna na swimming, ambapo hata swimming na abaya wala baibui itakuwa kumetafutiwa sehemu swimsuit ya kwenda kurusha akitoka. Lakini Sheikh, siku hizi kuna swimsuit za Kiislamu, hii ni nio nzuri nzuri ambazo mtoto wa kike wa Kiislamu yaweza kuvaa, dress mikono mirefu na suruali ndefu bagi bagi. Ni haramu mtoto wa kike kwenda kuingia katika swimming ambayo iko mbele za watu. Hakubaliwi. Hakubaliwi mama. Yale ni maji, yatazichukua nguo zilizopana kuwa zimbane, apanda akishuka, inakuwa mwanamke kiasi hicho hafai kujidisplay. Haje kama watu ni wanawake peke yake Sheikh. Hiyo sawa. Kwa nini? Sheikh, kwa nini lazima yako? Kwa nini lazima yako kwamba lazima uende kaogelee hoteli? Kwa nini kwenda hoteli man? Umfuata nini hoteli? Sheikh, tuajivinjari. Manake kule hoteli. Nakwenda na mawifi zangu na mafia. Nisikiza nikwambia. Jambo nalolijua katika hoteli kuna zaidi ya mumeo. Na wao watakuweko katika kungo kungo za swimming pool au katika ile show ya nihema. Basi sasa, kwa sababu Sheikh, ni kwa sababu kuna watu ambao hutoruhusiwa kidini kuonana nao. Lakini tuseme nimeolewa, mume wangu tuseme amebaki nyumbani, mamake mume wangu, mamangu vya, ameniambia yeye mwanangu ni kuchukue wewe na huyu mwanangu mwingine msichana. Twendeni tukaogele, sawa Sheikh? Hoteli. Mwana Aisha alitembelewa na wanawake ambao huko kwao ni watu wa swimming na nini, alikata hata kuwa mkua. Si mambo madogo, Mariam, unavyosema wewe, mwanamke anafuatwa na haramu kwa kuheshimiwa mwanamke. Kuwa wewe waweza kwenda kubadilisha nguo zako, kuvaa na kuvua na kuvaa katika nyumba ambayo si ya mamako au si ya mumeo, ni haramu. Wapata madhambi? Inna lillahi. Naam, wapata madhambi.
Kwa sababu katika kwenda kuvua na kuvaa, kutokea ukelesi mwingi sana wa kuchefua mazingara ya mtoto wa kike. Tuelewana vizuri. Sasa wewe wavua bedroom au katika chumba chako cha hoteli, utoke mbio mpaka ukajitie ndani ya maji chwa, ukitoka ukiingia, ukitoka tena ukiingia, ukitokewa na matatizo pale, wale mabaunza walioko mashehe ni mashehe kutoka wapi? Ngoja Sheikh pause hapo hapo. Ngoja nipokee hii simu kwanza. Horizon TV, hello. Hello Horizon TV. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadangu, karibu. Ah, shukran. Niko na swali na nabana jina langu. Naam, ehe. Mimi nimeolewa. Naam. Na niko na mume wangu. Mhm. Hana kazi yoyote. Mhm. Mimi ndo kila kitu yani. Mhm. Nasomesha watoto, nalipa renti, nafanya kila kitu paka kula. Mhm. Alafu ameenda kwa mke mwingine wa pili. Na bado hana kazi. Mhm. Je, yani mwaweza kunipa ushauri gani? Hai. Ambao tuweza kukupa mpaka tumpate mume wako tuzungumze naye. Tujue lililomtoa kwako kwenda kutafuta mke wa pili wakati hana kazi. Je, mke wa pili ni yeye amemuoa mumeo au mvipi? Ni mambo ambayo yataka hatuwezi kuyajibu tu hewani kwamba amfanya amfanya. Kama itakuwa rahisi, mlete tuzungumze naye. Haya uliotuuliza sisi moja kwa moja tutamuuliza yeye. Yako hapo. Turudi kwa swali ya kwanza, hatukumaliza yule. Chef, ngoja kwanza kidogo. Yule mwanamke wa kwanza hatukumalizia. Ehe, haya. Katika Uislamu si haramu tu kulewa. Kukaa katika meza ambayo watu walewa, kukaa jirani na meza ambayo watu wanakunywa pombe ni laana. Madhambi yake si kawaida, ni madhambi ya laana. Ukenda honeymoon, hayo ndio mambo yanayokuwa. Kuna breakfast ambayo itashuka katika ji restaurant lile la hoteli, utakwenda pale. Wewe waona kuwa salama ni kuwa wewe na mumeo hamlevi mkokona huko munka. Lakini kuwa katika jirani ya zile meza ambayo watu wanalewa, madhambi yake ni laana. Rooms zile ambazo ziko ni rooms ambazo zimeshuka hasira za Mwenyezi Mungu, zimezimiwa watalii wangia wakitoka, watu wa kawaida wangia wakitoka, wanaokwenda kule mara nyingi ni very rare kupata mtu amekwenda na mke wake wa halali. Ndizo chance za kuwapeleka wale ambao ni wa kuibiwa au ni wa kuhanywa hanywa hapa na pale. Tuenda vizuri. Kwa hivi nimekuelewa Sheikh. Kuchukua wewe kuomeacha nyumba yako yenye Qur'ani, yenye msahafu, yenye nyiradi, ukatoka kwa sababu ya harusi yako, ukendoka muudhi Mwenyezi Mungu kwa kukwenda kwenda kulala katika vyumba ambavyo jirani kwa zeniwa. Jirani aliyeko kule si mtu na mkewe, jirani wa aliyeko pale si mtu na mumewe. Ni mambo ya makosa. Muislamu haruhusiwi kuwa shahidi wa maasiya namna hiyo. Ngoja Sheikh, nataka kuuliza swali katika hilo, lakini hapa kuna swali limeingia muhimu sana, naona tumjibu huyu. Khalid Ali anasema Allah awape nguvu, kisha anauliza how can I get a marriage certificate na itanigharimu pesa ngapi? Marriage certificate katika mji wote ulioko, ingia kwa ofisi ya kadhi, ingia ofisi ya wale ambao ni wasaidizi wa makadhi, kinachokuwa gharama watakwambia wao. Naye naam. Haya, Zayati Yusuf yasema ushamba bwana utafika tu inshallah. Sheikh, hata mimi nashangaa huo moto hapo pembeni. Kwa hiyo na yeye pia asema ushamba kidogo. Hajui tuachoma nyama. Naam. Saadallah Bigi anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kipindi kizuri, kimenoga, viswa vya busara kutoka kwa Sheikh.
mashallah, awape afya, Allah awape afya bora na umri mrefu inshallah. Amin. Naam. Sote. Aisha Mutua asema nimetulia hadi tamati. Zayati Yusuf asema Sheikh, mimi nishajifunza kutoka kwako. Hata nikienda kwenye nyumba, nyumba nene, ushamba ushanitoka kwa kuwa na saha zako, Allah kujalie umri mzuri. Amin inshallah. Alafu Faruk Omar anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa wasia wenu, tuwazidi kufaidika. Na kisha Sahe Muhammad haya ameweka comment tu pale kumjibu yule Ali Khadid. Lakini Sheikh, mimi nauliza, siku hizi alhamdulillah tuna sehemu nyingi halal restaurant, halal hotel, halal hiki, halal hiki. Kwa mfano kijana ameoa msichana, wamekwenda kwenye hoteli halal hotel za Kiislamu, zina sehemu za kuswali na wanaoruhusiwa pale ni wanandoa peke yake. Pool ni private. Sheikh, yaswihi kumpeleka mkeo honeymoon mahala kama pale? Hoteli yaweza kuwa halali. Hoteli yaweza kuwa na vyakula vya halali na shughuli za kihalali. Mm-hmm. Lakini wewe kama mtoto wa kike kwenda kujidisplay pale, kuwa utakunwa chai pale, si rahisi kwamba utaweza kujifinika usionekane. Na wewe maadamu umfuatana na mumeo katika honeymoon, hakuna kitu hujajipamba nacho. Kuna mtu wewe hujui. Mm-hmm. Ilikuwa chai yake aekewe katika meza namba 30. Mm-hmm. Lakini kwa sababu ya mvutio wako, amemwambia waiter yule, hebu nibadilishie nipelekee pale. Ye haseme. Lakini wale kama wako namba 10 nieke 13. Iko inafanyika. Ushaelewa? Mm-hmm. Sasa kitu muhimu ni kujichunga wewe tangu hapo mpango ulioko wa Mwenyezi Mungu, karna fi buyuti kunna. Tulieni majumbani. Nabii Muhammad asema hadithi yake sahih. Allahumma sallallahu. Mwanamke idha kharajat, mm-hmm, anapotoka ndani ya nyumba yake, mm, istasharafa shaitan. Shaitani humuuza huyu. Galia demu yule. Wallahi bwana, kuna waja ati sisi tumeoa au sisi tunaangalia chuma hicho bwana. Unkiona ngoja kiondoke. Ngoja umuone. Wallahi yuno maji natamani ingekuwa namnusha mimi. Upumbavu namna hii, wenda tafuta, wenda utafuta wa ukalia. Sheikh, kidogo tupokee simu. Horizon TV, hello. Naam. Naam kakangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakangu, naomba punguza sauti ya runinga yako ndio tupate kuelewana. Hello, wow. Horizon TV. Assalamu alaikum kakangu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Naam, swali lako lipi? Naomba punguza sauti ya runinga yako, usisikize runinga manake inakuwa na delay. Naam. Swali lako kakangu lipi? Kidogo nafikiri hatupati Sheikh huyo. Sasa niache nimalize kipande changu. Ehe, sasa Sheikh, hapa kuna swali kidogo kabla huja. Huyu Yusuf Abdul Qadir anauliza, Sheikh, kumbusu mkeo hadharani yafaa? Kubusu ni halali. Mhm. Ni jambo ambalo limepokewa uhalali, uh-huh, wake, uh-huh, katika sharia za Kiislamu. Lakini mambo haya hayafai kufanyika hadharani, ukaripua, uh-huh, watu ambao walikuwa wamejinyosha. Naam. Ukaripua tabia ambazo zitakuwa si nzuri. Uh-huh. Unshaelewa? Uh-huh. Watu wakapata hamu kumuona huyu alibusiwa, watu wakasongea karibu, watu wakafanya kwamba ni fan sasa hivi, uh-huh, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Uh-huh. Unshaelewa? Uh-huh. Mambo haya tumeathirika. Nabii Muhammad ametoa neno yake kwamba mutafuata tabia za waliokuwa kabla yenu katika wanihino. Mm-hmm. Mayahudi lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Sote tumeambukizwa ile. Mm-hmm. Lakini lilokutoa ndani ya bedroom yako, lilokutoa katika nyumba yako, uhum, ukenda ukampiga kisi mke wako katika ufuo wa bahari, nani? Lakini Sheikh, istasharafa hashaitan. Sheikh, nakuelewa. Naam. Lakini ngoja nikuulize. Tuseme kijana ameoa msichana,
wako nyumbani, hajambusu ile, yani ile kiundani. Amembusu tu hapa mke wangu, assalamu alaikum. Mwa. Mke wangu, assalamu alaikum. Mwa. Makosa, Sheikh? Si makosa, yafaa. Yafaa. Na. Pengine yuauliza hivyo huyu kijana. Wewe umeolewa, uko fresh. Ehe. Kuna watoto wa wenzio pale. Ehe. Wameyaona yale. Ehe. It's a big question. Nini ile? Nini ile? Mm-hmm. You see? Mm-hmm. Ndiyo. Jambo lafaa. Lakini chunga wakati na pahali. Haya. Naam. Sheikh, hapa mtu anauliza swali muhimu sana. Asalamu alaykum Sheikh Bashir Omar. Nimeoa lakini mke wangu hakuwa Muislamu. Namfunza sasa hivi. Je, inajuzu? Mke wako hakuwa Muislamu. Anamfunza sasa hivi. Kwa hivyo je, alisilimu akamwoa. Yuamfunza sasa hivi. Afanya jambo la kheri sana, Mwenyezi Mungu atamwezesha. Amin. Bashir Omar, nafikiri swali lako. Mwenyezi Mungu atampa imani kubwa mke wake inshallah. Amin. Naam. Aya, Bashir Omar, nafikiri swali lako limeweza kujibiwa, na hapa kuna nafikiri anasema asalamu alaykum, mimi Lady Sagaf nimefurahi kwa mada ya leo. Mungu akujalie kila la kheri Sheikh wetu Juma Amir. Haya, Halima amen. Osman anasema sasa hivi Sheikh tusende mahoteli na waume zetu. Je, kama nimejifunika, manake katika Qur'an tunaambiwa auratul mar'ati jami'un badaniha illa alwajh wal kaffain. Je, kama nimejistiri Sheikh, naweza kula na mume wangu katika hoteli? Nenda kale. Aende akale. Naenda kale na mumeo, ikiwa umeona la kuisaidia dunia ni wewe kwenda kula hadharani na mke wako. Endelea, kwa sababu umepata kwamba ni halali, kwamba ni hino, isipokuwa uso na mikono. Sasa ikiwa naeleza liko jambo ni halali, ni kila pahali. Ni kila pahali, ni kwa kila mtu. Si kwa kila mtu. Je, huyu ambaye asema hivi sasa hivi kwamba kwa sababu imeambiwa kwamba uso na mikono ni halali. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Mapambo yao, hata libuibui. Ikiwa ni mapambo, muoneshe mumeo peke yake na babako na ndugu yako na kadhalika. Timu ya watu karibu 10 na kitu. Hii aya ameiweka wapi? Na nani atakaye kwenda hoteli? Mwanamke gani atakaye kwenda hoteli na mume wake akiwa hakujipamba? Aitwaje? Yu wapi? Maria. Yu wapi? Aya, nafikiri Sheikh amelipata jibu. Huyu yuuliza tena, huyu kaka, mimi mke wangu anafanya kazi masaa ya usiku na anafanya kazi kuchelewa na rudi nyumbani kuchelewa. Mimi nahisi kama nimefeli kama mume kwa mke wangu. Sheikh, nifanyeje na mimi nampenda mke wangu? Nifahamishe tena. Anasema, mimi nauliza Sheikh, nifanyeje? Nahisi ni kama nimefeli kuwa mume katika ndoa yangu. Manake mke wangu anafanya kazi mpaka usiku. Anarudi nyumbani usiku amechelewa. Na mimi ninampenda sana mke wangu, akitoka huwa nina hofu ya usalama wake. Nifanye nini? Fanya wewe kazi ya kae. Ikiwa mpaka amekutia hofu kutoka kwake, lilomtoa ni kwenda kufanya kazi. Fanya wewe. Fanya wewe, mlishe, mvishe, umwambie likutoa leo lipi na mimi nakutimizia. Hakuja kuwa na deal kubwa hapo. Lakini Sheikh, kuna leo na kesho. Leo na kesho, leo ni leo Jumapili, kesho Jumatatu. What's the problem? Sheikh, nasema hakuna neno. Mume yuafanya kazi, yuamtimizia mke wake. Kama ana hofu ya yeye kutoka, wamwambia kwamba amwambie mke wake akae nyumbani, yeye amfanyie kila kitu. Ndio. Sheikh, ukiwaambia hivyo jamani, wengine ndo hawafanyi Sheikh. Ndio, sharia ikakwambia tafuta mwanamke mwenye dini. Amempata wapi huyo? Lakini pia waume wengine Sheikh hawafanyi, wataoa alafu atakwambia mimi nitakuangalia kila kitu kaa hapa nyumbani. Haketi Sheikh uyaone Sheikh. Maajabu ya dunia hii, Sheikh hufanyiwi lolote. Wapimiwa hewa, pumua chini juu usipumue. Ukisema pesa, mimi nilikwambia nitakwambia tomato shilingi 10 siku hizi, wapimiwa paka matumizi Sheikh. Ndio maana ukaona wengine wanawake wanakwenda kufanya kazi. Pamoja na kwamba wewe wataka kwenda kufanya kazi kumsaidia mumeo au kutaka kupata chako. Huyu hakupi. Hujaambiwa muasi Mwenyezi Mungu ufanye kazi ya haramu, ufanye kazi ya kukutoa popote, ufanye kazi ya kukuweka masaa late kwa sababu wewe wataka kulipa tomato ambayo mume hakukupa. Kwa sababu si kulipa tomato pekee. Si yeye hatoi. Kwa haraka maana yake si yeye akupimia tomato.
hata ile moja ikata. Mimi najua mume, wacha hivyo. Namjua mume Dania ile alikuwa akinunua. Akawakatia hivi. Wingi hii ya leo, hii ya kesho. Mabakhili wako. Lakini ulimpata api? Na uliambiwa tangu mapema, mtume ametangaza tangu mapema. Na alitangaza haya maafa kwa yatakuwa. Wakiwajia waume wenye tabia na dini. Waozeni watoto wenu. Mukitofanya hivyo, itakuwa fitna na maafa katika dunia. Ukichukua wewe kuona kwamba mke wako, mtoto wako astahiki kuolewa na yoyote, au wewe wafaa kumuoa yoyote kwa sababu ni handsome, ni tall, ankuja kifua, kisha usilalamike. Sasa wewe wenda msaidia hii tomato ambayo yeye hatowi, wewe wenda tafuta wewe kazi ndio uweze kujimudu, sio unavotaka kunambia Mariam. Ehe, Sheikh, manake saa nyingine Sheikh kama mpengine Mariam wacha. Ehe. Lakini aliyekwambia wewe usibeheneke wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyah alula, musibeheneke walivyokuwa kibeheneka wanawake ni hino. Aliyekwambia haya ni Mungu. Kwa hiyo Sheikh wasema hivi. Katika huko kwenda kutafuta tomato hii ambayo ndio ya ya kujaza pahali ambapo yule atoi, uitafute kwa halali, kwa mipango ya halali, kwa njia za halali. Oh. Hutatoka tu vyovyote vile. Sawa Sheikh, kwa hiyo kama mimi hivi tuseme kwa mfano kama mimi na wewe hivi sasa imefika pengine saa 3 kipindi cha faa kuisha kama ninavyoarifiwa na mwelekezi wangu Isa Mtama kule nyuma. Kwa haraka Sheikh, sekunde 2 tu. Kama hivi mimi hivi sasa saa 3 tuko hapa tufanya kipindi. Ndiyo. Na kama dadangu Rahma Swale atakavyokuja na kujiunga na sisi inshallah wiki ijayo, mtazamaji utakuwa naye mwenyewe na hodha main katika hiki kipindi. Tuseme sasa dada yetu Rahma Swale, yeye ameoleka, ni mke wa mtu. Mume akimwambia mke wangu mimi nina wasiwasi, watoka waenda fanya kazi usiku, kaa nyumbani mimi nitakupatia kila kitu. Aache. Ndiyo. Aache. Yategemea walivyoagana, watu wanakwenda katika maagano yao. Kuna maagano wewe fanya na mimi nifanye tusaidiane, ni halali. Lakini wote wawili hawafai kwenda katika lililo haramu kwa sababu wataka kumsaidia mwenzake au wataka kusaidia. Kwa hiyo kama ni halali Sheikh twafanya. Kama utaratibu uko, kampuni itakuweka kwa stara, itakuchukua kwa stara, ikupeleke kwa stara. Hatuna problem hapa. Lakini sasa kwamba wende ukakeshe mpaka late time, mpaka mume wako imtie wasiwasi, si pazuri, si poa. Na aliamrisha kwamba mwanamke asijitoe ovyo ni Mungu, si mume. Aya, Sheikh, kabla hujamcha mume, mche Mungu kwanza. Sheikh, naarifiwa kwamba muda wetu umekwisha, mtazamaji, kipindi kitamu kweli kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutazidi kuendelea na mada yetu ya fungate. Bila shaka maswali ni mengi na Sheikh darsa yake wala haijakwisha. Itakapokwisha yeye ni pale sisi tumefaidika na tumefurahi na tumetosheka. Wiki ijayo mtazamaji kuna surprise hapa ambayo tutakuwa nayo naarifiwa na mwelekezi wangu wa kipindi. Pia niwakumbushe mtazamaji, kwa hiyo kama unakipenda kipindi Dira ya Mwanamke, tegea wiki ijayo kutakuwa na bonge la surprise kwa ajili yako tu wewe mtazamaji. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu kwako wewe mtazamaji wetu mahiri katika kipindi cha Dira ya Mwanamke. Shukran sana kwa kutenga muda kuweza kutizama Dira ya Mwanamke, na kwa Sheikh Juma Amir shukran sana kwa kuja kutupatia uelekezi. Mwenyezi Mungu akupatie umri mrefu wenye kheri na furaha ya kudumu na afya. Amina inshallah. Nimepata kufurahi sana kusikia kuwa ni ustadha yule. Ustadha Rahma kwa yuaja. Alhamdulillah tulimiss. Lakini alhamdulillah tumekuwa tumekumbia Mwenyezi Mungu kwa sababu lililomfunga nje ya kipindi ni jambo la kheri sana. Mwenyezi Mungu ampe furaha. Amin. Amlipe kila hatua yake katika kheri zake. Amin. Na wote ambao wamehusika na utaratibu wetu inshallah. Amin. Na wewe Mariam usitukimbie. Tajaribu Sheikh. Tuko pamoja. Shukran kwa kila mmoja aliyeweza kufanikisha kipindi hiki, nikianza na mwelekezi na mtayarishi wa kipindi hiki Isa Mtama, kakaangu Idris Hassan aliyoko pale kwenye sound, na vile vile kakaangu Toto.
Ibrahim Toto alioko pale nyuma, yeye ndo alikuwa akitengeza tengeza picha zetu hapa na vile vile pia sound pale nyuma, na kila mmoja aliweza kufanikisha kipindi hiki. Nisimsahau kaka yetu Sadik aliyeko kwenye mitandao. Shukran sana mtazamaji, panapo majaliwa yake tutaonana. Maasalam. Shukran. Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Manzil Designs handles every aspect of the project from the initial concept to the final finishing touches. We plan and work with the client by providing detailed visuals such as materials, paintings, and furniture to pull together every